kuhusu mambo ya mshahara wa wanabunge. I think we should be very honest with our MPs. That is both from the National Assembly and the Senate, Mr. Speaker. Ni nini muhimu ambayo imefanyika that makes them to be added more salary? Ni nini muhimu imefanyika? Sisi wa Kenya tunaumia, and a member of National Assembly or Senate who needs to protect us or air our issues vile tunaumia, yeye ana air tumbo yake vile aongezewe pesa, Mr. Speaker. It is very sad nikisikia ati mwana bunge anataka kuongezewa mshahara ilhali wa Kenya wanaumia. Tumekuwa na janga ya nini, mafuriko, tuko na shida baada ya elections, mashule pia bado zinasumbua, but a member of parliament ana propose ati watu hao wenyewe waongezewe mshahara, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukipiga mshahara ya member of parliament wa Kenya na nchi zingine, utapata mshahara ya MP wa Kenya ni kubwa sana, Mr. Speaker. Even developed countries, Mr. Speaker. So it is very sad for members of parliament kukuja na ama kukua na dhana ya kuongezewa mshahara. Wangekuwa na dhana ya kutetea wa Kenya. Ni vipi tunaweza tetea watoto wetu wakae na shule mzuri? Ni vipi tunaweza saidia ambao walikuwa na shida ya mafuriko? Ni vipi tunaweza tatua mashida zingine ambazo zimetukumba kwenye kama mambo ya uchumi? I think we should have such proposals. But mambo ya kujiongeza mshahara, Mr. Speaker, sioni kwa sahi, Mr. Speaker, ni nini muhimu ambayo imefanyika kwa MPs wetu wanafaa kuongezewa mshahara. They should think beyond their nose and without the box. Betrayal. Mr. Speaker, tukiangalia mambo ya betrayal, Mr. Speaker, nataka kuambia Wakenya, Wakenya wamejibetray wenyewe, Mr. Speaker. Wakenya wamejibetray wenyewe. Usije ukalilia ati kuna kiongozi member, they have been specific. Yes, now Mimi, I'm looking from a totally different angle, Mr. Speaker. You cannot force me to look it in that angle, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kenyans have betrayed themselves. These people don't rise to power. Out of topic, Mr. Speaker. This member, the one who gave out the motion, he was specific. Between Raila and Ruto, who has betrayed Kenyans? Mr. Speaker. Mr. Speaker, just let him explain. Mr. Speaker, I've understood you, but you cannot confine my thoughts. Yes. Yes, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kenyans have betrayed themselves, Mr. Speaker. Either Raila or Ruto, they never rose to these ranks by themselves, Mr. Speaker. They rose to these ranks with the help of your votes, with the help of your voice. When they call Mandamano, you avail yourself. When they call you to go to the ballot, you avail yourself. Who make them rise to this rank? It is you, Kenyans. So you cannot say that kiongozi, even we can even speak beyond Raila and Ruto. There are many leaders who betrayed Kenyans in one way or the other. But I would say that it is you people that you betrayed themselves. When you are being told that you elect a leader based on his financial potential, not based on his IQ or potential that could deliver. That's the reason as to why you betray yourself. You go to the ballot based on somebody's financial strength. And then ukishaenda ukampigia kura kwa sababu amekuonga na pesa, unakuja kulilia nani? Sujililie wewe mwenyewe. Si wewe ujililie, usije ukasema ati mtu amekubetray. Wewe ndio ulienda kupiga kura, ukachagua kiongozi mbaya, kula chenye ulichagua. Kula chenye ulichagua. Sasa hilo unaitwa uende fanye kazi fulani, si mnaendanga? So Mr. Speaker, the art of only speaking about two leaders in this Kenya, that is totally wrong, because we have so many leaders. We have leaders from the MCS level to the presidency. All these people are leaders. You cannot put on Ruto and Raila, then you say that Kenya is going wrong. MPs wanafanya nini kwa parliament? The Kenya that you run today is a democratic state. A democratic state that is going through a presidential system of governance, which is managed through the parliament. Mr. Speaker, if our members of parliament are wrong, you will never blame Ruto and you never blame Raila. Sijui nani alikuwa na sakata ya nini ya fertilizer Lituri. Si MPs wamemtoa kwa sakata. How will you blame Ruto for that? How will you blame Raila for that? Ruto ndiye alimpea kazi. So our MPs and some of our leaders wako na shida ya kukula mambo zao na kufanya mambo zao. So you cannot only bring two people on board, Mr. Speaker, in the name of kusema Kenya imekuwa betrayed. There are so many leaders, right from MCA, Mr. Speaker, tuko na women rep, tuko na governor, tuko na senator, tuko na MP na tuko na president, Mr. Speaker. All these are leaders. Na hawa leaders wote wanapata pesa yetu ya tax kufanya kazi yao. So huwezi blame tu watu wawili. Ujiulize wewe mwenyewe, Mr. Speaker, in any place unatoka, MC wako anafanya nini?
MP wako anafanya nini? Gavana wako anafanya nini? Senator wako anafanya? Hiyo ndio kunafaa kuuliza. Usije ukaleta ukora yako hapa na ujinga yako ya kuattack Raila ama ya kuattack Ruto. Go to the ground and ask the leader who konaye pale kwa ground. Anafanya, and particularly Mr. Speaker, as I summarize. Tumekuwa na mambo ya flood saa hii. Si kumekuwa na nini watu wamekuja kwa ground. MCA wako wamefanya nini kuhusu mambo ya flood? MP wako wamefanya nini kuhusu mambo ya flood? Do you want to blame Raila for mambo ya flood? Do you want to blame the premier for mambo ya flood? What as your governor do for mambo ya flood? So let us learn how to elect leaders based on their potential to deliver, not based on the strength of their pocket. Thank you.